Mimi nilikuwa ni kiongozi. Ndio. Mahinda huwa kama akashiriki katika zoezi la kupandisha hadhi pale Salani kwa National Park. Mimi katika safari niliyomwona Mahinda akiongozana na watu wale ni safari moja. Walitoka zao huko Sadani kwenda kumchukua mkango kaja naye wakapita naye hapa. Nilikuwa hapa, kulikuwa na msiba, ndugu yetu mmoja alikufa hapa, kuna tulikuwa na shughuli ya msiba. Kwa kulikuwa hakuwezi kukaa hapa kuweza kuongea lolote. Umeona, kabidi mimi nikaondoka nao kama kiongozi. Tukakaa pale kwani kuzungumza na wao walokuja kumfuata kwamba mimi nitakuwa nishiriki katika lile zoezi. Gwela. Kinagwela. Lakini ilikuwa ndio process TANAPA inataka kuanza. Lakini wakati walikuwa wanashiriki kwa nafanya kazi ile kina nani? Kinagwela, Charles Gwela walikuwa watu wageni. Umeona? Mwaka 1999. Basi kufika pale kumuona Mahinda mimi, umeona, nikawa na hamu nipate kujua historia ya hifadhi. Umeona? Lakini katika kuanza kutaka kumuuliza lile swali, wale wakaniambia bwana, hili sio tuliyokujia. Umeona? Tuliyokujia tunataka tushiriki wewe. Umeona bwana, tuingie pamoja katika hili na nini safari na kwenda kushirikia kuangalia nini mipaka ya railway kule tena game inapoishia, kwa maana ile poli kwenda kuongezwa kwenda juu. Umeona, mimi nikaambia sawa, niko tayari kwa hilo, nijue lini. Umeona, ikapangwa siku ya pili yake ambao ndio twende. Basi mimi siku ya pili nikachukua baskeli hapa, nikatoka hapa mimi nikaenda. Wenzangu walikuwa na gari, mimi nilikuwa na baskeli. Kuna mpaka pale Mvaka kuna kugeti sasa hivi. Umeona? Kicha kushangaza siku tukwenda pale kuna kugeti, Mahinda hakuwepo. Umeelewa? Tukawa tumesimama pale. Umeona? Pia katika kile kikao tulikuwa na barua tofauti. Kuna watu wana barua za kusema kwamba kuna mgogoro kati ya kijiji cha Sadani na Mkange. Sasa unatakiwa ndio kusuluhishwa. Kuna watu wana barua zinazosema kwamba tunakwenda kuongeza eneo lile kule kuingia katika hifadhi. Umeona? Mmoja wapo nilikuwa mimi. Siku nimepewa tamko, siku ya pili nikapewa barua. Katika barua ile bahati ile barua sasa hivi sina. Umeona? Ile barua inasema kwamba tunaenda kuangalia mgogoro kati ya Sadani na Mkange. Mimi sasa nilikwenda na swali langu kwenda kuuliza kule. Kwamba mgogoro huu nani kauanzisha? Kwa sababu watu wa Mkange wanaingia ndani ya poli lokopo la Sadani, wanakata miaa, unaona bwana, wanakata kuni. Hakuna hata mmoja alokamatwa. Na watu wa Sadani akaambiwa kwa nini wanakuja kuchukua miaa? Ugomvi unatajwa ukoje? Mimi bado sijausikia. Nafika pale sasa tunaambiwa kwamba hapana. Kilichoitwa hapa labda hiyo barua ilikosewa na nini. Kilichoitwa hapa ni kwamba hifadhi sasa inataka kutanua mpaka kutoka Lelini kuja huku. Sasa tujue mpaka wa Sadani na Mkange uko wapi. Umeona hiyo kitu? Sisi tukawa pale tukasemaje, kuna baadhi ya watu wakasema mpaka wa Sadani na Mkange huko kuna kisima moja na kisima cha Mzungu. Alichimba Mzungu zamani wala kwa baba na nini na kitanda na chea. Umeona? Watu wa Mkange wakasema hapana. Mpaka wa Sadani na Mkange uko kule Matinde. Nyuma ya pale tulipokaa. Kisima cha Mzungu kiko mbele ya pale tulipokaa, tulipokuwa na kikao. Umeona? Kile Matinde iko nyuma ya pale tulipokuwa na kikao. Umeona? Sasa makubaliano yakaafikiwa kwamba eneo la Sadani linakwenda mpaka Mbavu Mkubwa. Umeona? Pale ambapo pana geti sasa hivi. Kwa hiyo watu wa Sadani wakasema sasa hili eneo tunalichukua tunampa nani? TANAPA. Umeona? Sasa ukiangalia katika hifadhi ya Sadani kule haikwenda kuchukua maeneo ya Mkange. Imechukua eneo lake la nani la Sadani. Umeona? Kwa hiyo eneo lilotoka kule limetoka eneo la Sadani kuingia katika nani? Na hiyo ni sahihi kwamba ule mpaka ulikuwa ni Mbavu Mkubwa kwa sababu kitongoji cha Mbwebwe kiko ndani ya kijiji cha Sadani.
Umeona? Na ndio maeneo yake yale ya Sadani yote yaliyochukuliwa akaingiwa ndani ya nini? Ndani ya hifadhi. Hifadhi haikuchukua maeneo ya Mkange. Umeona? Sijui vizuri kuendelea kwenda nani wapi kutengwa. Na wapi kule wanaita Java. Umeona? Basi pale tukabidi tuchague watu wa kushiriki kwenye zoezi hili. Lakini Mahinda hakuwepo. Na wala hajachukua Mahinda hata siku moja wakati huo yuko hai. Akaletwa kwa wananchi kuzungumza na wananchi. Hata akae tu waambiwe jamani, kuna kwa mfano kama hapa wanavyosema tuko na hifadhi. Basi angeletwa Mahinda wakati ule yuko hai. Na alikuwa haumwi. Sababu aliweza kutoka na gari, alitembea na gari pale bondeni akatoka mpaka pale kwa mguu wake. Angeletwa hapa jamani, nyie mko ndani ya hifadhi. Nani ramani hii hapa. Mahinda huyu hapa nilikuwa mmeshirikiana naye. Sasa kama kuna lolote ulizaneni na Mahinda. Situngemuuliza. Kwani wote walokuja hapa kuna mtu ambaye alifanywa baya? Hakuna. Kwa nini Mahinda asiletwe? Kwa nini ramani zisiletwe? Hilo halikufanyika. Baadaye Mahinda akafa ndio linakuja hivi. Umeona?